Na sasa tukijikita kwenye masuala yanayofungamana na kilimo, wakulima wa kahawa kaunti ya Kirinyaga wanataka uwakilishi wa 50% kwenye bodi ya kitaifa ya kahawa ili waweze kuwa na nafasi nzuri ya kuhusishwa katika kufanya maamuzi kwenye sekta ya kahawa. Kwenye mapendekezo yao kwa kamati ya seneti kuhusu kilimo, wakulima hao wamesema wanataka kuruhusiwa kuwachagua wanachama wao wa kuwakilisha kwenye bodi hiyo. Kwa sababu tunakumbuka miaka ya kali ilikuwa mkulima alikuwa anafunza na hizo pesa, watu wengi wamevunjwa na hizo pesa wakawa na ndingiri nyingi, lakini imekuwa sasa katika eneo zile zinalima kahawa na majani, imekuwa sasa ni kuwa wale wazazi waweze kufanya chochote, wamekuwa ni watu maskini, na ikawa inaendelea sasa imekuwa ni kung'oa hiyo majani na kahawa sasa mpaka ikalete shinda. Sasa kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza inatusaidia sisi watu wa agriculture, sasa tunataka kuambia mkulima asing'oe na asipate kitu kingine ndio tuweze kuona atakuwa atasucceed namna gani ndio aweze kujisaidia kwa kimaisha na kuvunja watoto kama mambo ya zamani. Tulipofanya uchunguzi tulipata ya kwamba wale cartels wako katikati kutoka kwa mkulima mpaka uzanji wa kahawa katika mnanda wa kahawa na Rombi, kuko na cartel 9. Watu wengine wamejiandikisha kampuni zaidi ya mara moja. Mimi ndio mila, mimi ndio agent, mimi ndio pia nikifika kule ndio nakuwa marketer. Mkulima anapoteza pesa mingi sana katika zile katika huo mfumo wa kuuza kahawa. Kwa hivyo tunataka mkulima cooperative ziwezeshwe. In fact, kila cooperative society inafaa kupewa leseni ya kuuza kahawa yao moja kwa moja. Kila mtu ambayo watu wafai kuruhusiwa kuleta kahawa hapa. Na kama utaleta kahawa hapa, inafaa iwekwe tax 100% ili tuweze kusafungadi mkulima wa kahawa na mkulima wa majani chai. Kando na hayo, siku chache baada ya ujenzi wa kituo kidogo cha polisi kuanza katika eneo la Lami Nyeusi karibu na mpaka wa kaunti.